Bwana, moja ya story kubwa hivi sasa ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii wa muziki Gigy Mane, ambapo amekuwa na bifu na mzazi mwenzake mtangazaji wa Clouds Mojay. Kumekuwa na maneno mengi ambayo yamekuwa yakisambaa kuhusiana na Gigy Mane kuachiwa kila kitu na Mojay kwenye malezi ya mtoto huyo ambaye wamezaa wote. Na hali kufikia hivi sasa mchana wa leo, Mojay pamoja na mke wake wameweza kwenda kwa Gigy Mane na kuweza kumwambia kwamba anahitajika kituo cha polisi, hivyo akaripoti muda wote kutokana na kile ambacho Gigy Mane amekuwa kikifanya katika mitandao ya kijamii kwamba hakimpendezi Mojay. Kwenye video hiyo ambayo inaonekana ni kuhusiana na Mojay wakiwa na mabishano na Gigy Mane, ambapo amekuwa akitolea lugha zisizofaa, ambapo imepelekea kuzua taharuki miongoni mwa watu ambao wanawafuatilia sana master hawa wawili. Kwa upande mwingine tena, baada ya video hiyo, Gigy Mane ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram video ikimuonyesha akibubujikwa na machozi, kuelezea kwa hisia kali kile ambacho kinaonekana na kuweza kukiri kwamba anakwenda kuripoti kituo cha polisi kwa miguu yake mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yeyote. Hii ikidogo inaleta sitofahamu miongoni mwa master hawa kufuatia kile kinachoelezwa kwamba Mojay amemwachia majukumu yote Gigy Mane kuweza kumlea mtoto ambaye wamezaa kwa pamoja. Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao? Wewe mimi sifungui wewe. Sifungui. Afia vizuri. Mbona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi. Sichukui. Mimi namchukua mtoto. Wewe sitoki. Haya siendi. Siendi. Yaani tumchukue mwanangu. Siendi na mwanangu mundani atoki. Guys, mi sina baba, sina mama. And this is my Instagram. Na huku ndo nakotetea na ndopo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe. Naenda kwa miguu yangu. Na najua nina haki. Nalea mwanangu na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanywa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanywa vurugu. Jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza. Mimi ndo nimeanza kuniprovoke. Mimi yaani nimefedheshwa. Nafedheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu. Yaani nimefedheka. Walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba